Wanganga Nene. Nimezaliwa hapa kijiji cha Ngesha, ward ya Elementaita, Hirgir constituency, Nakuru County. Na niko na umri wa miaka 22. Na nashukuru Mungu ya kwamba mimi ndiye MCA mteule wa hapa Elementaita Ward. Na nashukuru Mungu kwa sababu imekuwa hamu yangu ya kuwafanyia watu kazi, na hasa kumaliza na kuangalia yale matatizo tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Najua kwamba Mungu ataniwezesha na nitaweza kumaliza matatizo ambayo tumekuwa nayo kama watu wa Elementaita Ward. Kwa masomo, nimesomea shule ya hapa inaitwa Mureleshwa Primary School, nikaenda shule ya upili ya Mureleshwa pia, kisha nikaenda chuo kikuu cha Egerton University ambapo nilikuwa katika mwaka wangu wa mwisho kabla kujitosa katika siasa. Ingawaje ningekuwa nimemaliza, lakini ni kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale, kurudia kidogo kwa sababu ya karo, lakini nashukuru Mungu. Labda ni kipi ambacho kilikuvutia kuingia katika siasa za wadi ya Elementaita? Jambo ambalo lilinivutia sana katika siasa za hapa Elementaita Ward ni ile haja ya kuangalia matatizo ambayo tumekuwa nayo kwa muda na ambayo mimi mwenyewe nimeweza kuyapitia. Kwa mfano, tatizo kubwa la hapa ni tatizo la ukosefu wa maji, na ni tatizo ambalo mimi mwenyewe nimelipitia. Wakati mwingine ningetoka shuleni nakosa hata maji ya kuosha uniforms. Natoka shuleni nachukua mitungi badala ya kusoma naenda kuchota maji. Hivyo ni jambo ambalo lilinifinya sana, na nikaona nikiwa na hii nafasi nitaweza kuhakikisha ya kwamba maji imewakaribia watu wa Elementaita, kwa sababu tuko na sources za maji. Kile tunahitajika ni management mzuri, na ambayo nitahakikisha tumefanya kazi na wananchi wa hapa na tumehakikisha ya kwamba tumeangalia tatizo la ukosefu wa maji, tukitumia zile pesa ambazo zimetengwa kila mwaka za kuhakikisha watu wamepata maji safi. Na ni tatizo ambalo tumekuwa nalo, mimi mwenyewe nikazaliwa nikakuwa mkubwa na tatizo lingali lipo. Hivyo kwa hii nafasi ambayo nimepewa, nitahakikisha tayari tuko na kuna boreholes zingine hata hazitumiki, kuna intakes za maji kulingana na mimi maji ni mingi, lakini kunafaa kuwe na ile management mzuri ya kuhakikisha kwamba maji imetoka kwa ile borehole, imetolewa pale na imeweza kufikia wananchi, ili tupunguze safari. Sana sana kina mama ni wao wanateseka sana ikifika wakati wa ukosefu wa maji, utaona na mitungi, na ni jambo la kufadhaisha. Najua kwa hii nafasi ambayo nimepewa, kwa hicho kipindi cha miaka 5 tutakuwa tumepigana na tatizo la maji. Tatizo lingine na ambalo ni tatizo kubwa sana ni tatizo la stima. Watu utakuta ya kwamba watoto wengi hata wanaosoma, ni tatizo sana hata mtoto akitoka shuleni akifika nyumbani, kwa sababu si familia zote ambao wanaweza kuafford pesa za kununua mafuta taa, si familia zote zimeafford kununua solars ambazo zinatumika sana sana. Hivyo nafikiria changamoto hii pia imechangia pakubwa katika kudidimiza kiwango cha elimu hapa Elementaita Ward, kwa sababu hata nilipokuwa nikisoma ilibidi nikae shuleni, kwa sababu shuleni kuna stima, hapa nyumbani hakuna stima, wakati mwingine sina pesa ya kununua mafuta taa. Hivyo ilibidi nisome hadi usiku, hadi kitu saa 3 saa 4, ili nikifika hapa nilale, niamkie shule mapema,
kwa sababu hakuna taa za kutosha. Hivyo nilikuwa natumia baiskeli. Lakini pia tuseme kutumia baiskeli pia ilikuwa tatizo kwa sababu barabara hapa wakati kukinyesha ilikuwa tatizo sana kupitia barabara zingine nikitumia baiskeli. Hiyo njia ya kutumia baiskeli ilikuwa tatizo lakini pia ilinisaidia. Baada ya kutumia mbinu hizo mbili, niliweza kupata rafiki yangu mmoja ambaye alinisaidia na fabric address, speakers zote akanisaidia pamoja na generator. Na baada ya kunisaidia nazo ikakuwa tatizo sana. Tayari nimeshapata machines lakini sina chombo cha kubebea zile mashine ili niweze kuwafikia watu. Hivyo nikafikiria kuhusu gari, lakini sikuwa na gari, sikuwa na uwezo wa hata nikipewa gari ninunue mafuta. Ndipo nikapata rafiki yangu akanisaidia na punda yake ambayo ilikuwa na mkokoteni nyuma, nikaweka speakers zangu pale, generator, na safari ikaanza. Na kutoka nilipoanza kutembea ama kutumia punda, nilikuwa nikipata marafiki ambao walikuwa wananisaidia na pesa za kuweka ile generator mafuta. Kwanza najua kwa hii nafasi ambayo nimepata nikiwa kijana katika umri wa miaka 22, kwanza ni tumaini kubwa kwa vijana wa hapa taifa la Kenya. Na ni changamoto pia kwao ya kwamba hata wao siku moja wanaweza wakapata nafasi kama ile nimeipata. Na kitu cha kwanza, uvumilivu unahitajika katika chochote kile ambacho mtu anafanya, na sana sana kwa vijana. Kwa sababu kama singekuwa mvumilivu katika hiyo safari, pengine singeweza kufika mwisho wa hiyo safari. Inabidi uvumilie mambo mengi, matusi, saa zingine ukose chakula, ujinyime raha, ujinyime mambo mengi. Hivyo ni changamoto kwa vijana ya kwamba ile hali ama yale matatizo wanapitia, haijalishi kesho wanaweza wakakuwa katika nafasi nzuri kuliko ile wako siku ya leo. Na pia ni changamoto kwao kwa kila jambo ambalo wanalifanya, walifanye kwa moyo mmoja, walifanye wakiwa na uvumilivu, na hatimaye Mungu atawabariki. Na najua wakati huo mwingine, wakati wa uchaguzi ukifika 2027, najua ya kwamba kutakuwa na vijana wengi ambao watakuja katika siasa, niko na uhakika ya kwamba wengi wao wataweza kuchaguliwa, kwa sababu tayari historia yangu inaonyesha ya kwamba unaweza kainuka kutoka chini kuelekea juu ukiwa na uvumilivu, kumtumainia Mwenyezi Mungu na kutopoteza tumaini katika maisha. Kesho yako katika siasa za Kenya ni ipi? Tuseme hii ni safari ambayo nimeanza kwa siasa, na niko na tumaini kubwa sana, na najua ya kwamba kutoka sasa mimi nimekuwa mwanasiasa wa hapa taifa la Kenya, na niko tayari kuwatetea watu wa wadi hii ya Elementaita. Niko tayari hata kufanyia taifa hizo ya kulipa karo. Na si mara moja nilifukuzwa nikakuja hapa nyumbani, na wakati mwingine karibu nikose tumaini katika maisha yangu ya kiusomi. Hivyo nikaona nikiwa na hii nafasi, kuna zile pesa ambazo zimetengwa za kuwasomesha wale watoto wametoka katika jamii maskini. Hivyo nitahakikisha
hizo pesa nimezitumia vizuri, na yale malalamishi yamekuwa ya kwamba kuna watu ambao hawajakuwa wakifikiwa, mimi nitahakikisha wale wasiojiweza watakuwa wakipata pesa za bursaries na wataweza kusoma na wasome vizuri kuliko hata mimi nilivyosoma. Jambo lingine ni matatizo ya barabara. Unakuta wakati mwingine sana sana watu wa hapa Elementaita Ward ni wakulima. Wakati wamelima na wako na mavuno yao, inakuwa ni ngumu hata kupeleka mavuno kwa soko. Unakuta wale watu ambao wameajiriwa na sekta ya bodaboda, kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakati wa mvua inakuwa ni tatizo. Hivyo najua kwa hii nafasi ambayo nimepewa na watu wa Elementaita Ward, nitaweza kuhakikisha ya kwamba barabara zinapitika. Tunazilima na tunaweka madam ambayo inafaa. Tutahakikisha ya kwamba usafiri unaendelea vizuri. Kuna matatizo mengine, matatizo ya hospitali zingine hazina dawa. Ni jambo ambalo nikifika bungeni nitaweza kuitetea sana, ili tuhakikishe ya kwamba watu wa Elementaita Ward wanapata huduma ya afya karibu na wao, na pia kuhakikisha ya kwamba tumepanua hospitali ambazo ziko, tumeongeza hospitali katika sehemu za Elementaita Ward ambazo hazina mahospitali. Kitu kingine ni kuhakikisha kwamba tumeongeza ECDs ili kuhakikisha kwamba watoto wanasomea karibu na nyumbani. Tumeajiri walimu, na kama sijasahau pia kuwainua vijana, mambo ya talanta, michezo. Hayo yote nitahakikisha kwamba nitakuwa nikishughulikia, na sitasahau zile roads tatu ambazo ni muhimu, ambazo MCA anafaa kufanya, ambazo ni representation, registration na oversight. Nitahakikisha kwamba nimevifanya ipasavyo na tumepeleka Elementaita Ward katika hatua nyingine ya kimaendeleo.